Ezinkumba zyanneneaga rapid zai na zasia na mtu naziretera last time pacha Imwe kwa numa vegetable anje nkumba Ngo hiji wa michi. Awa mwebo sunga. Mweba na juvira ye. Ulesiwa neka buino. So ya ba sina yone kache vina mjina kwa onda onda. Ngo hiji wa chia michi rao. Wasie. Inga ashe mkumba ya buino buino. Kaya kenda angu yo drink. Kendo faka cement umu. Kena angu kate mwosa tiako. Zambo nkara kukiri na amu. Mwosa tako kaja kena angu. Yeah. Kate mwaka kena angu. Kwa kwa hizi kwa na hiyo. Sasa ni dabati. Manja kukune kashepe na nikani. Wazwa na zewe zinza kiri nizi. Kuja kwa hizi gona sisi nyera kwa. So andiye manyu ametufuna mina ya garden because haya had powerful manyu haya adi ana kutu mambu zambe okay